Niazi? Unezambiaje wasi wako home juu ya hii vako ya COVID-19? Wakae tu home, unajua hii kitu si homa. Hii kitu si malaria. Hatuna dawa. Hii hata kwa telekomtako ni uketi. Sasa hizi ikaa tu kwako bro. Ikaa kwako, kula hiba. Jana na bibi yako. Kaa uko na pega bibi yako raundi tatu mpe 7, 8. Kaa home, kaa home. Na unaye mikono. Kaa uje tumie sanitizer, buy sanitizer. Buy Dettol. Jipange, kaa kwako. Hashtag energize, chakula unichanganya. Energy Radio.